habari yako habari yako fane habari yako habari yako fane habari yako maandamano sababu bei ya unga iko juu kuliko maisha yetu. Hata bei ya kondomu iko juu kuliko maisha yetu. Chibukati alichukua mafuta ya kondomu yote akapaka kwa kipara. Tunafanya maandamano sababu ya watoto wetu wa kesho. Tunataka maisha ya watoto wetu ikuwe mzuri. Vijana oi! Vijana power! Ya kibim! Kibim! Ya chana! Hala oi! Oi! Umesindaje Ruto! Umesindaje! Nyoma Ruto! Thank you.
Ruto must go. Ruto must go. Vijana hoi! Hoi! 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 Vijana hoi! Hili! Lazima tukue na kiongozi mwenye anaongoza kwa wimbo ndio tusinini hivi. Kuja hapo. Kuja hapo. Tunataka tukue na channel. Kuna sisi kila mtu hapo wengine hapa waimbe. Na kama unataka kwa kila mtu waimbe. Vijana hoi! Hey! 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 Hey!